Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tumeweza kufika hapa katika kaunti ya Kajiado katika chuo cha ufundi cha Masai hapa eneo bunge la Kajiado Central, ambapo maoni wananchi wameweza kufika hapa ili kuweza kutoa maoni yao kulingana na ni lipi wanafikiria kuhusu kugatuliwa kwa naibu wa rais Dr. Gachagua. Na hali imeweza kuendelea kutoka mwanzo hadi kufika sasa hivi tunavyoona watu wanaweza kuanza kutoka hapa ndani baada ya kupeana maoni yao, na pia kuna wale bado wanaendelea kujaza zile fomu ama zile karatasi kuandika pale maoni yao ili yaweze kupelekwa kule bungeni kujua watu wa Kajiado wamesema wako na hoja gani kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais. Na ukiweza kuangalia vizuri jinsi tumeweza kufuatilia matokeo hapa, unapata kwamba wengi wao wanasema kwamba naibu wa rais aweze kugatuka mamlakani kwa sababu ya kama wabunge wote wa 291 waliweza kusema abatuliwe mamlakani, basi wana sababu zile ambazo zinafanya aweze kuondolewa. Kwa hivyo tutakuwa moja kwa moja tunafuatilia matokeo hayo na tutakuwa tunakuletea hizo habari ili kuweza kukujulisha ni yapi yanayotokea kule bungeni. Na ili kupata habari zetu unaweza kutembelea pale tovuti ya www.planetgym.co.ke ama ufike pale YouTube Planet Gym. Mimi ni wako Omari Silverio na nitakuwa nakujulisha zaidi. Enough is enough. Na nikimalizia niseme, ndio Kenya ipate deputy president ambao ni mzuri, Gachagua must be impeached. Na sina uoga. Na hiyo ni maoni yangu. Ya pili, ndio tu hakuna mambo ya kuambiwa mambo ya mlima za yote. Gachagua must go. Na ndio tupewe ya kwamba, na sio siri, na ndio tuambiwe ya kwamba, saa yote tunaambiwa ati mtu kama naibu wa rais anaambia president put your house in order. Hapana, that is unacceptable. Kwa hat machache, mimi nakubaliana na mwenye aliweka hii motion na hizo zote sababu zote 11 na support. Asante sana. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Anthony Mugambi na mimi nimetoka kwa mlima. Kile nataka kusema ni kwamba mlima umepasuka. Na kwa mahali kwanza acha niambie mahali nimetoka Diasira niko naye, nataka huyu mtu aende saa 2 asubuhi. Nimetoka North na mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu wenzangu wameongea na sitarudia yale amesema. Kile nasema ni kwamba mlima umepasuka, na ile imefanya niseme mlima umepasuka ni kwa sababu ya wakati wowote sisi tunawekwa kando ni kabila zingine kwa sababu ya mtu anashinda kwa mlima. Ya pili, yeye amekosa adabu hata aone watu wengine kama wana maana. Yeye mwenyewe na mandugu zangu na dada zangu nataka mshike hii vizuri sana. Yeye ndiye amejipeleka nyumbani yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndio aliitukana wabunge na akaambia kwanza Mount Kenya, aliwaambia yule ambaye hatasikia mambo yake. Na ninasema hii vizuri sana nikiambia Gachagua nione vizuri. Na nimesema ya kwamba yeye ataenda kwa sababu ya mdomo yake. Na ishi aondi nataka kusikia tena. Ya tatu, mimi nataka kusema namna hii. Sisi wa Meru tumekasirika. Tumekasirika sana. Kwa sababu ya vile Kendeke ametajwa, ndio Wakikuyu wameenda kando. Mlima inapasuka, my friend, I'm telling you the truth. Why lie? I'm telling you the truth. Mlima inapasuka. Wa Meru watunambua tuna kura. Wacha tukutane 2027. Sisi tunatosha kupeleka rais bunge. Sisi ndio tuko na 10 million, not Kikuyu. Ninamalizia kusema namna hii.
Gachagua is a corrupt guy. And if you are a corrupt guy, you are not supposed to be in the office. Hiyo imeisha. Na hii, naomba tuombe sisi zote pamoja tuseme, ameenda. Wale walisaini kashabu waende, ameenda tayari.